Najo say it's your boy, Tony Mputhia. Acha tuanze intro tena. Najo say welcome back to StreetWorthy. We are back again with another video. Hiki tu nimeona kila mahali. Story ya mapema ndio best, maze. Nimeiona everywhere. Sijui TikTok imeshika ama rada ni gani. So we just had to do this reaction buda ni ya Gwaash K4kanali na OnlyOneDelo into mapema ndio best. No, jua the mapema you click that like button ndio best, mse. Na the mapema you subscribe button ndio best, mse. Na tuongei lika hapa hivi. Unatsikia? Aya, wacha. Na kwame kidogo ni kwa msani. Aya, shut through off everything else about to say. Homo unasikia bado hiko lakini catch up inaendelea. So unajua, intro imeisha, man. Without much further ado, let's get right into the video. Yeah. Yeah. Buche kinani ndo amedu. Who's? Shout out Azim and Steve Blackson for the video. Big up. Yeah. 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 Only one day low. Yeah. 7 AM good juice, sema mapema ndo best. Aya. Na upige nduru, ha, mapema ndo best. Aya. Gonna feel better than the rest. Aha. Munganazi, joy kuje na machesa. Ah. Mapema ndo best. Punguza ma stress. Mapema ndo best. Sikizia ki. Aye. Mapema ndo best. Aye. Aye. Haha. Doko maina bang, ini, this is a banger, wase, Gwaash, ini banger maze, aye, aye, aye. Kwanza penye yo, the kick drum imeza kudrop on the beat maze, yo, ah, acha tuye pull up, this been a while since ni pull up ngoma, aya, we. Na upige nduru, ha, mapema ndo best, gonna feel better than the rest, munganazi, joe kuje na machesa, aye, mapema ndo best, punguza ma stress, yeah. Mapema ndo best, yeah, mapema ndo best. Mambo ni mingi, masani chache. Mapema ndo best. Hey, mapema ndo best. Hey, punguza ma stress. Aha, mapema ndo best. Kizia ki. Aha, mapema ndo best. Mambo ni mingi, masani chache na mapema. Hii composition mbaya, hii this one. Hii ni mbaya. Inakaa koma, ndio. Hii ni koma roki, lakini composition to the trees place where mama in the video camera angle. E composition in bias. Steve Blackson, big up yourself. Ingi, masani chache na mapema ndo best. Best konyo, mapema. Na sitoki uko mapema, mapema. Hai dea supu, hai dea supu. Aya. Na kumaili na ushalenga. Yuni, shout out to Alkoeto nani. Hai dea supu. Hai dea supu. Haya, hii ni ile club ya ajabu. Jim Watt, maze. Hai, we, ah. Kama huku unashikanisha yo buda ulizaliwa lini? Lini? Aya. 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 Na kumaili na ushalenga. Aya. Baso ino kisike imedrop waiti. Aha. Badman na waleti meja hygiene. Kubwa kubwa kukanyaga kila yad waiskiz. Aya. Kukonali lookbook mindo yad styli. Uchawigani. Kukonali look buda. Chiki vila mepanga tu seats in a circle. The suit, the jacket. K4kanali. Yes, mapema ndio best buda. Unaweza kufa ukidai kuni breeze na sisi mbulu usikia na sisi A2D. 7 AM good juice, sema mapema ndio best. Aya. Na upige nduru, ha, mapema ndio best. Gonna feel better than the rest. Munganazi, joe kuje na machesa, mapema ndio best. Punguza ma stress, mapema ndio best. Rada, yo shot ina kaje. Mapema ndio best. Unaona hiyo the L sawa Steve Blackson sawa sawa nakucheki mse kuna stress mapema ndo best kizia ki mapema ndo best mambo ni mingi masani chache mapema ndo best mapema ndo best kuna stress mapema ndo best kizia ki mapema ndo best mambo ni mingi masani chache na mapema ndo best nowadays na what choice na kigaji. Buda, amekukujia hapo na Arafat, unajua ile luku ya we, sawa sawa, na ningoma ya Gwaash mjue ini ngoma ya Gwaash maze haya Gwaash tebu tusikia mambo yako, hebu tuambie lifestyle ya mjaka mimi sape haya nafandisia Johnny Asset alijitocha na mrenga sayi ako kales anapenda tu kurenga ndio zake tiagas, pese mbili tu ndio zake kanjani mekua tukidale anataka nikulambe kabarua anataka haya, yos jawai sikia yos jawai, kama barua like the envelope buda haya, weh. Sawa sawa Gwaash. Yo ni, yo acha wapi, where's my pen and paper? Yo lazima niandike yo. Nitumie na sister ya nani?
ame lakini girl hana ass. That's so funny. So funny. I'm good juice, mama Pema Ndio best. Girl hana ass. That's so funny. So funny. 7 a.m. good juice, mama Pema Ndio best. Na upige nduru ha, mapema ndio best. Gonna feel better than the rest. Mganazi, joy kuje na matesa. The best. Punguza ma stress. Mapema ndio best. Kizia ki. Eh, mapema ndio best. Mambo ni mingi, masani chache na mapema ndio best. Mapema ndio best. Punguza ma stress. Mapema ndio best. Kizia ki. Mapema ndio best. Mambo ni mingi, masani chache. Only one Delo. Mapema ndio best. Wale kujikuna epidermis, eh? Aya. Your best, best. No avoid madenge madingo. You checking that they attack you addressed. Tulikuwa ndede maze aka confess. Square evil. Staki kona mbanga ni nombido. Alipigwa dimanga akatoka mbio. And your best, best, best. Hello. Nazimi ni moto, man. Hey, ni Fatboy music. Hey, sir. Allah, hapa tuko wapi sasa? Hiyo ni deadly. Hiyo ndio summer banger. Ndio hii. Hii ndio. I get it now. Naona mbona imechachisha hivi. Na I wish ningeiraukia mapema mazeju. Juu mapema ndio best. Lakini tumereact tu bado buda. Big up K4kanali. Big up Gwaash. Big up OnlyOneDelo. Minda pengo ma an 8.3. Unacheki. Inadunda vizuri. Hiyo chorus ni catchy as fuck mazee. So big up mazee, big up. Niambie rating yako kwa comment section down below. Umechekio energy menipea na mimi nimsika hapa na homa, kwa hivyo nataka kucheki comments zenu kwa reaction zenu kwa comments, ni cheki mnafilaje. I've been your boy Tony Mputhia, repping for StreetWorthy. Catch you in the next video. Till then, stay safe and peace.